Na mtazamaji, taarifa ambazo zinafikia dawati letu la habari sasa hivi ni kuwa kambi ya Rais William Ruto imeripotiwa kuchukua hatua ya haraka baada ya kugundua kile Rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanapanga kufanya kabla ya sherehe za Madaraka Day ambazo Wakenya wanasubiria kwa hamu. Kulingana na ripoti ya gazeti la Sunday Nation, timu ya Rais William Ruto inasemekana kumtumia kwa mara ya kwanza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta barua ya kumwalika kuhudhuria sherehe za Madaraka Day zitakazofanyika kaunti ya Embu, hatua inayodhaniwa kukabiliana na azimio ambayo ilikuwa imepanga kufanya hafla sawa siku hiyo. Lakini jinsi hatma ingekuwa, kupatikana kwa Rais Uhuru Kenyatta kunategemea majibu yake, ingawa washirika wake wa karibu kama vile David Murathe wameambia gazeti la Sunday Nation kwamba Uhuru, be way for personal engagement, rudi kwa azimio. Ripoti zinazoonyesha mvutano ni mkubwa baada ya baadhi ya viongozi kusoma ovujuu ya hatua ya kumwalika Uhuru Kenyatta kupamba tukio hilo litakalohudhuriwa na serikali hiyo hiyo ambayo imekuwa ikimkosoa vikali ikihusika na Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na hatua ya Kenya Kwanza au William Ruto kuweza kumwalika Uhuru Kenyatta katika hafla ya kiserikali pamoja na Wakenya wote ya Madaraka Day? Hata hivyo, ningekuomba uweze kuchukua nafasi yako kuweza kushiriki maoni yako hapo chini katika upande wa comment section.